Ili uweze kupata habari za michezo, usisahau kusubscribe Ayasi 48. Anaachiwa mlinda mlango haya. Oh! Ukadhani uwepo mrefu kagongwa kichwa na Kibu Dennis Kibenga. Akaingia katikati ya Justin Omar Bilali na Johannes Mgole. Wangefanyaje pale? Ni kama kipanga hivi amepitia kifaranga. Akainuka na kwenda pembezoni kule anamwambia njoeni njoeni. Kumbi. Anapiga pasi Mkaile. Shabareke! Alifanya kosa lile, toa sadaka ile. Matoleo toeni sadaka. Watu wanajenga vizuri kabisa na kuweka kamba nzuri kabisa Ayubu ile Jabareke. Ni ilikuwa ni mbaya sana. Wewe vumi wewe vipi? Watu wasikize pepo. Loser Ernest weka ndani kwa cheza acrobatic. Ya Marcel Vumbi baada ya mpira kum deflect mtu akaingia kwenye nafasi. Aisha Manula amefika mpaka mwisho. Alipopiga pass acrobatic. Erasto Nyoni ameruka market. Josh Ocheng Onyango, Seji Pascal Wawa wote hawakuona. Mpira ukaenda kuzisalimia nyavu kutoka kwa Jean Balek. Acrobatic kick. Inaenda kutia togwa ama nzi kwenye togwa ile. Dakika 84 wenyeji wenye sherehe. Vikundi kwa msibani. Inatumbukizwa nyingine tena huko ndani gonga ile Balek. Akitokea nyuma kabisa na kuingia ndani. Akaruka juu akanata kama sekunde tatu kwanza maana mpira ulikuwa bado hujafika. Ulipofika ndo akauweka kwenye nyavu. Simba akutangulia tangulia. Mwishoni mwa kipindi hiki cha kwanza. Wanalitaka kombe. Kapombe show me the way. Baleka! Akinyanyuka Sunderland the only one. Kufurahia ambacho alikifanya baba Esther Shomari Salum Kapombe. And what a finish from the man himself. Jean Otos Baleke. Simba akiandika goli la pili. Wilbur Maseke akiruhusu goli la pili.